Chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini NAT kimekashifu vikali taarifa ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana na kuitaja kukosa ukweli kuhusu hali ya walimu hapa nchini Kenya. Wakizungumza katika makao makuu ya chama cha NAT hapa Nairobi, viongozi wao ambao ni Mudho Nzili pamoja na Wilson Sosion wamesema mshahara wa mwalimu wa kiwango cha chini ni shilingi 1016 wala sio 1023 kama ilivyotajwa na Rais Uhuru Kenyatta hapo jana. NAT sasa wanasema mgomo wa walimu utaendelea hadi pale rais apewe ripoti ya ukweli kuhusu hali sawa ama hali halisi ya walimu nchini. Many of you will remember that the current dispute began when the industrial court awarded teachers a 50 to 60% pay rise. Hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta alitarajiwa kuzima zimwi la masaibu ambayo yameikumba na kuibana sekta ya elimu, lakini baada ya rais kutoa sababu zinazofanya serikali kushindwa kukimu mahitaji ya walimu. Uhuru Kenyatta, watetezi wa walimu wamesema kuwa hotuba hiyo ilikuwa ni ya kuwahadaa wa Kenya. The lowest paid teacher in Kenya earns 7 times as much as his counterpart in Burundi. This is the payslip and the payslip indicates basic salary 16,692. Where did they get a figure of 23,000 to sit Kenya? The executive opinion is not superior to a court order. Is it possible for us, for anybody to compare a mango and a coconut? No way. Rais Kenyatta aidha anaonekana kufafanua msimamo wa serikali katika swala zima ambalo limepuuzwa na wengi. If the award were paid, we would have had to find an additional Kenya shillings 118 billion to meet the salary and pension obligations of the award. Then we also saw branding being used where the president would compare Kenya to Rwanda or Burundi. It is like taking a good family there, you put there a Tuzo milk and claim that if you take Tuzo, then your family shall be happy. That is what we call branding. You cannot just take Kenya and start comparing it to Burundi. What we want the public to know is that this is a lie and it is committing a serious academic flaw that economists of this country are just watching and they don't want to tell him. This is unfortunate. Mwafaka aliyokuwa akitoa rais wanasema unalizamisha taifa la Kenya katika bahari ya matatizo badala ya kutoa suluhu. Education sector is on a long funeral because of wrong leadership. Huku semi tofauti zikitolewa na washikadau husika, bado wa Kenya wanazidi kuzama katika lindi la mawazo huku wakijawa na maswali mengi kuliko majibu, kiwemo nani atasimamia wanafunzi wa darasa la nane katika mitihani yao. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.